Sasa mimi kenye naweza kushukuru mkulima mwenzangu Mr. Mutembei kutoka Meru. Nasema asante juu ya venye unisaidia na mbegu ya sukuma. Unaona venye zimefanya vizuri hata kama hapa kwetu ni kwa jua pande ya Juja. Nimeshukuru sana na niseme Mungu akuongezee na kupatia hiyo moyo mzuri mzuri ya kusaidia wakulima wenzako. Asante sana, Mungu akubariki. Karibu sana. Amen. Asante. Amen.